Angalia hii program. Kwa mara ya mwanzo ikiwa inaanza kazi inakuwa inaandika hivi, angalia. Sijui nini freedom, sijui nini kitu gani. Hii ni typing effects. Okay. Kwenye somo hili je, tujaribu kuitengeneza hii. Tunaweza kuitengeneza? Tunataka tukodi hii effects. Tunataka tuikodi ifanye hivyo hivyo. Twende. Mimi nitafungua programu ambayo naitumia au nitaitumia kwenye kazi hii. Hii ni Visual Code. Unaweza kutumia program, unaweza kutumia program yote. Tumesoma hata Notepad++, unaweza kuitumia kuandikia code. Una Notepad, una code block, una program kibao. Tazama somo hili hapo kama unashindwa kuseti program za kufanyaje za kuandikia code kwenye kompyuta yako. Lakini pia juzi tumekuonesha kwa unaweza kuingiza kodi zako kwenye nini? Kwenye compiler ya online ukaandika kodi bure, hakuna haja kujisajili wala kufanya kitu chochote. Andika tu Google online compiler, ukifungua itafunga compiler. Ikija hapa andika kodi zako, chagua lugha unayokusudia. Mimi nasoma C kwa mfano. Andika kodi zitatoka outside. Simple. Twende kwenye kazi. Unadhani ile ni nini ile? Of course ile ni zoezi lingine la loop. Ile ni loop wewe. Kivipi? Kwani loop inafanya kazi gani? Loop inafanya kazi ya kurejea printing. Kwa sababu hapa kinachoendelea ni kwamba data zinaprintiwa kila baada ya muda. Ile ni array inaprintiwa kila baada ya muda. Ukifikiria haraka haraka ukaweka loop moja utapata tabu, kwa sababu utahisi loop kawaida ikiwekwa pap inaisha, si ndio? Kwa maana sitaweza kuipata. Pale kuna delay. Delay ndo nini? Yaani kuna ucheleweshaji. Mimi na print index, lakini kila index na print baada ya muda fulani kupita. Sasa index inaanza 0. Ukisema uisubirie mpaka muda fulani, maana yake index itakuwa iko mbali, si ndio? So how? Kwa mfumo huu unatakiwa uweke sheria. Unatakiwa tumie loop mbili. Loop ya kwanza ni ya muda na loop ya pili ndio ya kuprint. Nimekuchanganya? Twende kwenye kodi uone, simple. Mimi nitatumia nini? Of course kwanza nitafungua string ambayo nataka kuiandika. Natumia chara kawaida, nitaambia kwa mfano maneno. Alafu nitakuja nitaambia aniwekee haya maneno ndani. Nitamwambiaje? Hii ni string, kwa maana nitaandika ninachokitaka. Nitaandika nk yani tuko Tanzania. Okay, shuka chini. Mimi hapa nishatengeneza string. Nataka tuiprinti kila baada ya muda. Yaani tuiprinti katika mfumo wa kutyping. Yaani iwe kama mtu ana typing. Tena kwa kuchelewa. Okay, tutafanyaje? Nitatengeneza while kwa sababu hapa lazima niwe na loop mbili. Nitatengeneza while nini? Kwa nini nimeweka while? Hii ni loop, si ndio? Mtu fulani ananiambia bwana mimi sikusoma mambo hayo bwana. Sorry. Nakusikitikia. Kama hujui coding, jaza form huko chini. Mwambie nataka nijifunze coding, niimarike. Alafu unasoma bure, unajua basic ni bure, ulipe hata senti 5. Upo? Okay, twende. Mimi nitaandika while. Hii ni loop. Kwa nitaandika nini? Loop hii tunaitumia sana, while tunaitumia kama itakuwa hakuna muda wa kumalizika. Yaani loop iendelee tu milele na milele. Sasa kwa nini natumia hivyo? Natumia hivi kwa sababu nataka nimwambie hivi. Nataka niweke muda wa delay, kwa sababu pale ni kwamba array inaprintiwa kila baada ya dakika sekunde fulani. Umenipata? Sasa mimi nataka niweke ule muda ili niweze kudhibiti speed ya typing. Je, tuangalie. Mimi nitamwambia hivi. Kwa hapa mimi nitaambia moja, madam moja ni ndogo zaidi ya ngapi? Zaidi ya 2. Sheria simetimia hapo au? Maana yake loop itaendelea milele na milele. Madam moja ni ndogo zaidi ya 2 au madam 2 ni kubwa ya moja, basi loop iendelea, kuna kustop. Kwa mpaka pale sheria itakapo change. Kivipi? Yaani mpaka pale ngamia atakapokuwa na uwezo wa kupita kwenye tundu la nini? La sindano, kitu ambacho kiwezekana. Haki mwingine elewi hapo. Okay. Tuendelee. Kodi ipoje? Kodi iko hivi. Mimi nataka niprintie haya maneno, lakini aniprintie kwa delay. Ili aprinti kwa delay maana yake anatakiwa tuweke timer ili tumwambie ikifika sekunde fulani print. Unajua hii ni loop ya kawaida, hamna hata kucheza na tutochezea, tutoweka ile \r kama tulivyoisoma ya loading. Angalia hapo, tulisoma namna gani unatengeneza loading effects. Kutengeneza saa unaweza kutengeneza kupitia loading effects. Hii ni NK, si sawa. Okay. Kwa hapa nitaambia nini? Nitafungua variable nyingine huku juu, nitaita timer. Lengo lake nini? Hii inipangie muda. Kisha unafanya kama unatengeneza variable ambayo itakuwa inaongezwa data ndani yake kila baada ya muda,
ili uweke hesabu maalum, hakikisha unaipatia nini? Unaifanya assignment, kwa sababu bila hivyo unaweza kupata tabu ukajikuta unaongeza data juu ya data. Take care. Kwa sababu unapofungua variable ukaiwekea bila assignment inakuwa inaletwa na vikorokoro vyake. Kwa kama ilikuwa na nguo ndani, ni begi inaletwa na nguo zake. Mimi sitaki, nataka begi liwe safi, liwe jeupe, halina kitu, liko 0, ndio nitaweka hapa sawa 0. Okay. Hajaelewa. Tazama video hapo. Tumesoma kule katika multiple scanning tulikuwa tunajibu testi za wanakodi wa NK. Tuliongelea vitu kibao kuhusu multiple assignment na kama hujafanya assignment nini kinatokea. Okay, tuendelee, sio muda wetu. Kwa mimi nimeweka timer. Timer hii itafanyaje? Hii timer itakuwa inaongezeka kila muda, itakuwa inaingia data humu. Ikifika muda fulani iji reset. Kwa hapa nitaambia hii loop sasa ina mwisho. Okay, nitaambia timer plus. Ushapata fikra eti? Ndio nini? Maana yake hivi, wakati loop inaendelea, hii timer itakuwa inaendelea kukusanya nini? Kuhesabu, itaenda wewe haina mwisho. Nitaambia hivi, ikifika asilimia fulani, sasa hii loop inakimbia, huu ni umeme unajua huu. Kwa maana ukisema labda if timer ikifika 50, yani ukibonyeza tushafika 50, utakesha. Andika if nini? Mimi nitaambia hivi, if timer imefikia ngapi? Ikifikia milioni 100, weka milioni 100. Mbali sana eti, weka usijali. Hizo ni namba sio pesa, usianze kuchanganyikiwa. Okay, mimi nitaambia milioni 100. Milioni 100 sifuri ngapi jamani? Milioni 100 sifuri ngapi? Okay. Hapo tayari nishaandika 100. Twende kwenye sifuri za milioni. 1 2 3. 1 2 3. Tumemaliza. Simple eti. Inamaanisha hivi, ikifika milioni, hii timer ikifika milioni 100, yani namba ilikuwa ndani ikifika milioni 100. Milioni 100 simple kwa sababu inafika mpaka bilioni 3 tulisoma, si ndio? Hii ni integer. Sababu umegawa hapa byte 2 hapa. Ukifika bilioni 100, nini cha kufanyika? Ni printie index moja tu katika hii string yangu. Hii sinaweza kuprint kama index, hizi si array. Lakini aniprintie n ikifika milioni 100. Ili kodi isiwe ndefu, natakiwa nimwambie baada ya muda anaifanyia reset ili aprinti tena. Ili aanze tena kuhesabu aprinti kodi inayofuata, kwa sababu bila kufanya hivyo utabidi tena else if. Watu wataandika hapa mpaka maneno yote ambayo umeandika, si utakesha hapa. Hiyo sio programming. Twende. Ndipo tulisema programming ni nini? Fikra. Ukifikiria tu kila kitu simple. Okay, mimi nitakuja hapa nitaambia hivi, kwa maana hapa anataka niprintie. Tumesema kuprint array tunatumia loop. Nakumbuka? Yeah, natumia loop. Kwa nitaambia int I. Okay. Hapa itazunguka mara ngapi? Take care. Ukiweka hapa mara 2, maana yake ikija hapa loop itazunguka mara 2. Na mimi sitaki print mara 2, nataka print mara 1 tu kwa sababu nataka print index 1. Ila kila baada ya muda iwe na print index inayofuata. Kwa kumbe hapa natakuwa niweke kitu ambacho kila baada ya muda niweke kitu ambacho kwenye printing index niweke variable ambayo au niweke kitu ambacho kitasababisha zile index ziwe zina change kila baada ya mzunguko. Can we do that? Yeah, nadhani tunaweza. Je, tujaribu. Nitaambia printf nini? Printf nini? Hii ni character kawaida. Hii print inaitwaje? Inaitwa maneno. Huko maneno nini? Maneno sio jina la mtu, maneno maana yake hii variable ambayo sisi tumefungua. Okay. Hatukusudi wewe. Kuna mwingine anaitwa maneno hapo kishaanza kujitazama. Okay. Nasema maneno nini? Maneno sasa hapa nitakuwa tuweke variable ambayo itakuwa inapanda kila mzunguko. Yaani kila ikifika milioni hii, milioni 100 hapa inakuwa 0. Ikifika tena milioni 100 iwe 1. Milioni 100 2 mpaka variable zangu zote ziishi. Kazi eti. Una sekunde 3 kufikiria. Mwingine ataniambia kwa nini usiweke maneno I? Kwa sababu maneno I sina change. Ndio iko hivyo. Kwa maana yake ikija hapa kwa mzunguko wa mwanzo I itakuwa ngapi? 1. Itakuwa 0 kwa maana itaprint mara 1. Itaprint index 0. Lakini take ikija baada ya hapo itakuwa ngapi hapa? I itakuwa 2 kwa maana itaprint index 2. Wow. Yeah, fikra mzuri. Sasa hapa tutahitaji nini? Tutahitaji kitu ambacho tutaambia madamu I ni ndogo zaidi ya 1. Maana nataka tu print mara 1 tu. Hapa sasa hivi I iko ngapi? Hapa sasa hivi I iko 0. Tumeanza. Itapanda 1. Sasa angalia hapo utapata changamoto moja. Ukiweka hivi ina maana hivi. Hii kija hapo unajua inafanya reset, inaanza 0.
Kwa hiyo ikishazunguka mara moja kirudi tena hapa itaanza tena reset. Yaani hapa ukiprint kodi itaprint n peke yake kila muda. Kwa nini? Kwa sababu kila inapokuja hapa inaanza 0. Kwa maana hapa panakuwa 0. Kwa ina print index 0. Haiendelee juu. Ikija hapa inaongeza of course, ikishaongeza sheria sibatilika. Kwa hiyo inakuja tena inaanza tena 0. Sio, umeelewa? Mr. Print sije tukazunguka, somo litakuwa refu. Kwa hiyo utafanyaje? Fikiria tena. Simple. Itabidi uweke variable ambayo inazidi na wala ifanye reset. Kwa maana njoo tuongeze variable huko ambayo itakuwa tutaiweka hapa chini. Nitaambia int nini? Kwa mfano m. Nitaambia m iwekee 0 wakati inaanza. Kwa hapa nitaambia m. Ndio nini? Kwa sababu hii m mwanzoni itakuwa iko 0. Kwa hapa itakuwa print index ya kwanza. Ushanipata eh? Okay, ikizunguka tena mzunguko wa pili itabidi tuiongezee sasa, tusiongezee hapo. Kwa hapa nitaambia m nini? Wakati inaenda inazunguka mwambie m++. Kwa maana ataniongezea namba moja. Kwa hapa itakuwa index ya kwanza, ya pili manake. Ataniongezea namba 3, itakuwa index ya ngapi? Itaendelea hivyo mpaka tutamaliza. Okay. Hii m ina maana gani? Kwa sababu tumesahau semicolon. Okay. Kwa sababu m sasa hivi iko nje, kwa hiyo inaonekana kwenye kodi zote. Okay, nimemaliza. Nini kingine? Tunatakiwa hii timer tu reset kila baada ya muda. Kwa maana nikija hapa tabii ni reset. Kwa nitakuja hapa nitaambia timer baada ya m kuiongezea data, timer iwekee 0. Hebu ianze kuifanyia timer iwe haina data. Timer sawa 0. 0 maana yake nini? Maana yake reset. Halafu m iongezee data. Kodi imeisha inadhani. Kodi imeisha. Kuna haja kuprint. Of course hapa tulipo ndipo pa kuprint. Kiswahili yetu. Tumemaliza kodi. Njoo tuangalie itatoka. Alafu tuangalie kama kuna kosa lolote tutajua. Mwingine ananiambia sasa hapa hii loop inaenda mwisho wake lini? Hii haina mwisho hii. Hii inaenda tu. Kwa hiyo ikifika milioni 100 tuna reset timer. Hii inaendelea, hii msafara mrefu. Umeelewa? Milioni 100 tuna reset timer. Hii inaendelea. Kwa kila tunapo reset itaprint mara moja kwa sababu loop tumeweka ni moja. Upo? Njoo tuangalie. Itatokaje? Njoo tu print. Tambia make do. Sababu mimi sija kitu chochote hapa. Tambia do.exe. Tunatarajia nini? Tunatarajia hapa tuprintie nk lakini kila baada ya sekunde kadhaa. Bonyeza enter. Ina load, inatafuta loop. Njoo tuangalie. Wow. Tumemaliza eti. Hii ni nk. Mwisho. Inaendelea kuprint why? Kwa nini? Kwa sababu tumeambia hii tumesema loop haina mwisho. Kwa kila baada ya muda ina print index inayofuata. Kwa sasa hivi index imefika 200, 300, 50, 10 inaendelea hiyo. Hii haina mwisho hii. Unasema nitengeneza kirusi. Mwingine anajua nitengeneza kirusi vipi hapo? Nitengeneza vipi kirusi? Okay, njoo nikuoneshe. Mimi nitakata. Hii program ukifungua kwenye folder lake utaikuta iko hivi. Bonyeza do.exe. Pap. Hiyo imeanza. Ifanye full screen. Makonde kwa mara ya mwanzo naona Kiingereza, udhani kwa hata nitafute eti. Lazima nitafute. Makonde lazima nitafute eti. Hii itaprint bila mwisho. Tuongeze kitu. Nataka nifanye nini? Nataka tuweke rangi. Mambo ya kuweka muda wa mwisho wewe mwenyewe kazi yako, mimi nusu. Nikusaidie eti. Kuna kitu kinaitwa \o, maana yake ni mwisho wa string. Mwambie ukikuta \o funga mlango. Sitaki kuendelea. Kukulika mwenyewe sio muda wangu. Nataka nipake rangi ili ya maneno ya printiwe kwa nini? Kwa rangi. Nimeweka yellow. Nimeweka rangi ya ile rangi gani inaitwa? Si ndio yellow hiyo, njano. Okay, niweke reset, hakuna reset. Nitaweka \n hapa. Nitaambia printf, napangilia kodi zangu. Shamaliza, kodi zimeisha. \n. Kwa kumbe unaweza kutengeneza timer. Yaani unaweza kufanya vitu kibao ukisoma loop. Angalia, katika vitu muhimu katika programming ni loop na array. Ukivipata hivyo vitu vingine ni kufikiria tu. Hivyo vitu vingine siji selection sort ni array, siji linear search ni array hiyo tena na loop. Upo, siji bubble search, bubble sort ndio hiyo. Ukisema recursion hiyo ni function ushaisoma kitambo. Nini kingine kigumu? Hamna. Njoo tuangalie. Okay, mimi hapa nimepaka rangi na nimeshusha chini kidogo na huku chini pia nitakuja nishushe ili maneno yangu yawe katikati. Mwisho kabisa wa loop. Mwingine ananiambia ukiweka mwisho wa loop kwa sababu inaendelea hii. Hapa inakuwaje? Yeah, no problem. Ikiisha anike space. Kwa hapa nitaambia mwisho wa loop, yani loop ikishaisha.
Of course utakuta mwisho wa loop kwa sababu hii loop inaendelea, haina mwisho. Naambia make do. Naambia do.exe. Anakoki vitu vyake, wow, ina print na kwa rangi. Kwa speed iko wapi? Speed hapa maana yake ipo kwenye milioni 100 leka. Kwa kama unataka kuipunguza, unataka kuzidisha, utacheza na hiyo namba. Hii ni NK. Bado uko zero kwenye coding. Jaza kule. Vitu kama hivi, hii sio syntax. Hii ni logic. Logic haina lugha. Maana yake hata kama unasoma Python utatumia mfumo huo huo kuprint kama nilivyofanya mimi hapa. Unataka kuprint mfumo njia hiyo. Kama utasoma sijui HTML, mfumo ni huo huo, hamna tofauti. Hii ni logic. Sio lugha. Kuna masomo ya lugha na masomo ya logic. Somo hili ni logic. Okay, mwisho ni wapi? Tumesema hakuna mwisho. Hapa ataendelea, wewe ataandika hapo, unaona hapa anaandika sijui lugha gani, ataandika mpaka atamaliza hapo. Oh, imemaliza. Lakini ukipinti tena haitosimama hapo. Sasa mimi nitakuuliza kwa nini mwanzo ilisimama pale lakini mara mwisho haikusimama. Na lazima unijue, lazima ujiulize, kaa chini ujiulize kwa nini ilivyokuja pale ika stop. Why? Wakati mimi hapa loop yangu nimwambia haina mwisho. Kwa sababu huyu ana print index inazidi kila baada ya muda. Yaani hapa kafikisha sije index ngapi. Hii index inawezekana ikawa 100. Anaendelea huyo. Kuna kitu kimezidi hapo. Umeona? Sasa hivi hajashuka hapo. Umeona anaendelea huyo. Kaeka kopa. Hii mtu anacheka, anafanyaje, anafurahi, karudi nyuma, anaendelea. Hizo zote ni code unajua hizo. Huyu anacheza na ASCII code. Kwa kuna kipindi ataenda huyu anaweza kaipata mpaka Unicode kama itafika. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe more than a professional. Hujatengeza kirusi eti? Asanteni.